Wameasi ufugaji na kugeukia kilimo cha unyunyuziaji mimea maji baada ya kupigwa jeki na mamlaka ya kitaifa ya unyunyuziaji kupitia miradi wa Lokubai na Katilu. Wakulima hao wameanza kukumbatia mimea kama mahindi, ndengu, tikiti maji na nyanya ili kuepuka hasara inayoletwa na kiangazi. Mwandishi wetu Andrew Juma alizuru miradi hiyo kaunti ya Turkana na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ya Turkana, kaunti ambayo ina upana mkubwa zaidi na kaunti inayopakana katika bonde la Kiri upande wa kaskazini, na kaunti ambayo kwa kiwango kikubwa hupitia changamoto mbalimbali zikiwemo za usalama au hata njaa ambayo kwa kiwango kikubwa inasababishwa na ukame. Na sasa zaidi ya wakulima 1014 wana sababu ya kutabasamu baada ya yale mamlaka ya kitaifa ya unyunyuziaji yanayoendeleza miradi mbalimbali ya kilimo. Na sasa wengi wa wakulima wanasifia hatua hii. Nyarta Kalinganyang Lokunia. Kwa majina naitwa Kalinganyang Lokunia Agwaton. Mimi ni mkulima wa Elelia. Tunashukuru na yeye kwa vyovyote ile walitufanyia. Walitutengenezea milango, daraja ya kupitia katikati ya mashamba na shamba yenyewe, kwa sababu shamba letu tulianza na ile ya mikono, ilikuwa kwata heka, lakini juzi wakati ya naye ilikuja waliweza kutuongezea, ndio sababu tunapata chakula ya kutosha kuliko ile chakula ya kwanza ile sisi wenyewe tulikuwa nayo, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni shamba ile tulitengeneza kwa tulitengenezewa na TRP kwa mikono. Lakini changamoto za ukosefu wa usalama zinazoaminiwa kuchangiwa na ufugaji wa mifugo kiangazi ni mojawapo ya vyanzo vilivyochangia jamii ya Turkana kuasi ufugaji na kugeukia kilimo kwa usaidizi na mamlaka ya kitaifa ya unyunyuziaji. Ilibadilisha changamoto ambazo zilikuweko, kwa sababu wale wafugaji waliponyang'anywa mifugo hawakuwa na vyakula, hawakuwa na vile watapeleka watoto wao shule. Walipopata hiyo pesa ambazo walipata kwa kuuza, sababu kulikuwa na linkages ya market. So walipouza watoto walipata kwenda shuleni, pia wale wafugaji pia wengine walinunua mbuzi yao. Kwenye miradi miwili ya Lokubai na Katilu, zaidi ya wakulima 1014 wananufaika. Mradi wa Lokubai unaopatikana eneo la Turkana East na wenye ukubwa wa ekari 2560 na unaopata maji yake kutoka kingo za mto Kerio unanufaisha wakulima 1011. The reason as well also made farmers to come for kilimo, it is because of insecurity, because our people from the other side came to all the way from about 100 kilometers. They came to this place, they chased away our people from all the way from Kapedo, all the way from Maragat. They came to this place. That's when we say, no, we need to come with another route by going to farming. Mradi wa pili ni wa Katilu ambao upo eneo la Turkana South wenye upana wa zaidi ya ekari 1000 na wanaopata maji yake kutoka kingo za mto Takwel na unawanufaisha zaidi ya wakulima 3000, wengi wao wakisifia jinsi mamlaka ya kitaifa ya unyunyuziaji ilivyokomwa kutoka mikononi mwa wezi wa mifugo. Changu NIB ya kuja mahali hapa kutufungulia hizi mashamba, naona tumeenda mbele zaidi. Watoto wamekuwa shuleni na hata tunaona maisha yetu sio mbaya. Alafu pia changamoto nyingine imekuwa ni mambo ya wizi. Wizi umekuwa, kwa sababu hii ni area ya njaa, hii ni sehemu ya njaa. So kuna wakulima wanajitokeza kufanya kazi kwa bidii, lakini kuna wale pia wako na kazi yao ni kungoja usiku ikifika, wanaingia kwa mashamba, wanavuna chakula. Hawavuni chakula kwa mahindi ya kwenda kuiba, ya kwenda kuuza. Wanavuna chakula vya kwenda kula sababu ya njaa. Andrew Juma, TV 47.